Kwa hiyo nifanye wanafungua zile bolti alafu wanafunga kama. Akizungumza jijini Mwanza, meneja wa Tanesco mkoa wa Mwanza mhandisi Said Msemwa amesema wizi huo umesababisha madhara makubwa kwa wakazi wanaoishi kwenye maeneo ambayo miundombinu imeharibiwa ikiwemo ukosefu wa umeme kwa muda. Transforma sita zimeibiwa kwa kipindi cha miezi hii miwili, na jumla ya gharama ya transforma hizi zilizoibiwa zenyewe tu gharama ya transforma ni ₺51,640,000, na jumla ya wateja wasiopungua 157 wameathirika na kuibiwa huku. Hata hivyo, polisi mkoani Mwanza wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 wanadaiwa kujihusisha na wizi pamoja na uharibifu wa miundo mbinu katika operesheni maalum iliyojumuisha polisi mkoa wa Mwanza pamoja na Tanesco. Kamata watuhumiwa 7 wakiwa na vifaa mbalimbali. Kati ya vifaa hivyo ni pamoja na nyaya za shaba, earth wire na winding wire za ndani ya transformer ambazo zinadaiwa kuwa kuibiwa kutoka kwenye transformer kwenye maeneo mbalimbali tofauti hapa mkoani Mwanza, na inawezekana pia katika maeneo mengine.